Mtazamaji Noordin Haji tayari ameweza kukaa sworn in kama National Director of National Intelligence Service. Karibu Initian Media, kituo namba moja ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe. Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba kwenye ikulu leo hii basi rasmi Noordin Haji, former DPP, and of course ameweza kukaa sworn in as General Director of National Intelligence Service NIS. Hii ni baada ya bunge kumuidhinisha hapo jana na kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa inapinga uteuzi wake. And of course sasa ni rasmi atakuwa anakuja kuanza kazi kwenye ofisi. Ndio tu baadhi ya taarifa, nitakuwa narejea na taarifa zaidi kwenye kituo namba 1. Jitia njiendelea kusubscribe. Jina langu Minio Mache. Let's meet to the next video.